ni hatari sana huko Murang'a. Nafikiri nikimaliza, kwa sababu mheshimiwa Wavinya ndio umesema miradi ya maji tulio hapa ni mingi, na nitarudi hapa na wewe tuje tufue maji ambayo nimekupatia. Mimi napeana maji ya uhai, kwa sababu maji ya uzima tumepewa leo, lakini maji ya uhai si mimi napeana. Kwa hivyo pasta, hakuna shida, wewe endelea kupeana yako na mimi niendelee kupeana ya huko Murang'a. Wananiita wairago wa mawe kwa ora kwa ora. Kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo nimepewa, lakini project zetu hapa ni nyingi, na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, asante sana kwa ile project ya Machako Usiwa. Ni wewe uli intervene, ilikuwa imekufa, lakini ulipo intervene, mpigeni makofi mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo project sasa inaendelea, na inaendelea na tuna contractor pale, lakini kuna miradi mingi sana ambayo tumepeana hapa. Kuna water pans nyingi sana mheshimiwa Wavinya Ndeti umesema, tutarudi hapa tuweze kuzifungua. Mheshimiwa Wavinya Ndeti, I promise you my support even for your next course of action, because I know it. I have known you for more than 15 years. We have worked together. You've been my boss. I became your boss. Now you are my boss. I don't know who is going to be the boss of the next one, but I think we may have to share ukubwa wakati huo tutakuwa hivi, kwa sababu ninajua kile ambacho tuliongea tukiwa Murang'a. Kwa hivyo naacha nimalizie hapo. Watu wa hapa, nataka kuwaacha na salamu. Mtaenda na salamu za kutoka Murang'a? Mkienda msalimiane, kwa sababu Wavinya Ndeti ni rafiki mkubwa sana wa watu wa Murang'a. Yule mgeni naita wa next pia ni wa Murang'a. No. Mama, please pia sit. I have not spoken. Sit. Nafikiri yule aliyenialika ni Wavinya Ndeti. Yes, let me talk. Then you talk. Please just sit down. There's a protocol. Your Excellency, I want to speak. Then I invite her or him, then they will call you, then you invite Wanjiki. That is enough. Please get seated. Okay. That's a protocol. If that is the protocol, then I think that's and okay. Irungu, remember, I work with you in national government. Yes. Now, if you bring those theaters here, you know I'm the one who asked you for Ngalali or water, true or false. I'm the one who asked you for Kavombo, and I wrote to you. Waivo, please, I know I'm national government, let's not go that direction. Okay? Asante sana. Yes, please. Yes. Asante sana. Yes, don't bring those politics here. We are in charge. Siasa tuende pale nje da kuchapia wepe. Sasa kwa heshima kuu, mnajua saa nyingine lazima tuweke vitu vile iko ama tulisema tuko kwa kanisa si kwa siasa. Na wacha niwaambie, Wavinya ni dada yangu, si kweli? Kuna ubaya Wavinya akiomba kiti? Kuna ubaya nikiomba? Watu ni wangu na ni Wavinya, au si kweli? Lakini mukilata kuleta atitu vitu toku I can bring impeachment for you in parliament. And I can take you home. Anyway, we are in charge. Sit here. Lakini siyata za hapa tunazijua. Shimu watu hapa, hapa si Murang'a. Cha upufu. We need to be very categorical. Lazima tuongeleshane vizuri, sindio? Na ndio nilisema kama ni kanisa tuongee kikanisa. Na nimekuja hapa kwa mwaliko wa party leader, hata si mtu mwingine. Na kama sio hivyo, pengine hata hapa nitakuja. Desa, AIC, I'll come here on Sunday. AIC ya driver, hizo picha mkiweka, nimewapatia 50,000. Muende muweke hizo picha. Na wale wameleta hii chakula hapa yote kwa sababu najua mmeleta kufanya kazi ya Bwana. Hata kama itauzwa hii yote, napeana 50,000 kwa wale wamekuja.